Kwa leo tumekuja tena na tunatoa huduma ya kuwaelimisha watu. Na waelimishaji tupo wawili, na wa kwanza ni mimi Alex Stefano Makamba wa Ihangiro Muleba Kagera Tanzania, na nikiwa na mimi Lesiana Atipenda Eustas maarufu kama Mwana Ebeneza wa Lulanda Muleba Kagera Tanzania. Katika masomo ya elimu zote mnazofundishwa, watoto baadhi wanarukaruka kama ndama zetu, wanaletereza na walimu bora kukata tamaa. Masomo shuleni huwa ni magumu, washinda wengi, wengine udozi, wengine na fujo, ufukuzwa shule, wengine watoto ni wanyenyekevu, wanati kweli. Pongezi kwa wale wote watifu kwa masomo yenu. Shangwe, makofi na vigelegele kwa walimu wote. Tunawashukuru kwa kuelimisha wale wasomaji. Ni wasomi wengi mnawaponesha na sehemu nyingi. Asante walimu, mafundisho mema kwa watoto wetu. Mafanikio yanakuwa mazuri kwa kusoma kweli. Watoto wetu kweli wametulia, wapo masomoni. Na Mungu anyoshe mikono miwili kwa watoto wetu. Na siku ya siku ushindi mzuri na kupata kazi. Watoto wote mlio mashule ni tega masikio. Tuwaelimishe na elimu yetu iwasaidie. Wengine waseme mafundisho gani, tufunge midomo. Kama ni elimu, tuwaelimishe watoto nyumbani. Mida ya masomo mpo mitaani, mnafanya nini? Hata ni walimu hata wanafunzi, kimbia shuleni. Mikataba yenu fundisha msome, muache kukwepa. Wai mapema mashule ni kwenu, jioni nyumbani. Shangwe, makofi na vigelegele kwa walimu wote. Tunawashukuru kwa kuelimisha wale wasomaji. Ni wasomi wengi mnawabolesha na sehemu nyingi. Asante walimu, mafundisho mema kwa watoto wetu. Vitabu kwenda mitaani ni akili gani? Kama ni walimu hata wanafunzi ni kwenda shuleni. Mikataba yenu ni ya kukutana kule mashuleni. Kukata makona kwenda mitaani mnakula ganji. Mashule imara ni yale ya kuwa na walimu bora.
wajibu pia kuhimiza taratibu zote na ukakamavu na elimu bora kwa watoto wetu. Elimu ya sasa imeimarishwa kuwa ya kiwango, wanaofundisha nao wasomaji mkazane kweli. Mitihani ya sasa siyo ya zamani, tunawaambieni. Nenda mcheze mtoke sufuri mtashika jembe. Watoto mkasane kweli, pia na watoto muache michezo mkasome kweli. Elimu muhimu kufuta ujinga kuwa waelewa, kujua na lugha na za mataifa ni muhimu sana. Wengine shuleni wanarukaruka kama ndama zetu, karoza wazazi wanaziharibu kusomesha hewa. Watoto baadhi kule mashuleni wanasoma kweli, pia kuokoa karo za wazazi wanazolipia. Watoto ni wengi wapo mitaani wanarandaranda, masuala ya shule ya wanabali wapo kishikaji. Matokeo yao kuwa ni wajinga kuwa ni waoni. Watoto msome, ni wakati wenu mfute ujinga. Wadau na serikali na walimu ungana pamoja, kwa kufuatilia masomo shuleni yaende vizuri. Watoto wasome ni wajibu wao, waache mengine. Wadau na serikali na walimu, sasa kazi kwenu. Asante walimu, mafundisho mema kwa watoto wetu.